ya leo usiangalie leo tulio mahali hapa wala kanisa la kuambia mahali mimi wakati wanapokaa kwa ajili ya jina la Yesu Yesu yuko pamoja alikuwa ameenda kwa vitu vingi najua hizi vitu vimejaa sana usiangalie Yesu nilipoenda siku ya leo ndio hili neno likakufukua zaidi ulieni kushinda ile siku kwa watu wakiwa wengi kwa hiyo usiangalie wengi wa watu na wengi wa watu pia ikupeleki popote ulipokuwa umeokoka uliokoka wewe mwenyewe na siku ile utaenda mbinguni utaenda wewe mwenyewe peke yako kwa hiyo shikilia wokovu wewe peke yako jinsi ulivyookoka wewe peke yako shikilia wewe tu usivunjike moyo ati leo nimeingia pale tuko watatu tuko wawili Wednesday ikifika nasema mimi sitaenda watu kidogo huku kuja kwa wengi wa watu na hiyo njia pia ni nyembamba hiyo njia inaenda ni watu wachache kwa hivyo wewe shikilia position yako kuwa mimi niliokoka peke yangu na tarajia kuenda mbinguni peke yangu barikiwa kwa majina najulikana kama Judith Ongoro wanaotutazama katika YouTube Facebook najulikana kama Judith Ongoro mimi ni mama watoto watano na wajukuu barikiwa Leo ni kwa mbaye tuko na ibada ya mama tunaenda katika kujifundisha. Tunaenda kusoma katika kitabu cha waraka wa Petro. Petro wa kwanza mlango wa 3, Petro wa kwanza. Petro 1 mlango wa 3 mstari wa kwanza. Sia kumatiko niyale yale, kena umefundishwa sana, umefundishwa. Ule vata soli. Kitabu ni waraka wa kwanza Petro, mlango wa 3, kuanzia mstari wa kwanza. Inasema, kadhalika ninyi wake, watiini waume zenu. Kadhalika ninyi wake, watiini waume zenu. Kusudi ikiwa wako wasioliamini neno kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno pasipo lile neno tunaambiwa nyinyi wake watini waume zenu kusudi ikiwa wako wasioliamini lile neno wavutwe kwa mwenendo zenu Sisi wake ambaye ni kanisa. Kwanza sisi tukiwa wake tutii waume zetu. Sisi ni wake ambaye watu wanasimamia kanisa. Na kanisa ni mimi na wewe. Mume wetu ni Yesu Kristo aliye mbinguni. Tunapotii Yesu Kristo aliye mbinguni. Tutarudi ukao pia umetii Yesu Kristo ambaye aliye mbinguni. Ndio utapata nafasi ya kutii mume wako pia. Kwa mume. Maana ukiwa na Yesu ndani yako unamtii. Utapata ile kutii inateremka yenyewe. Utatii kama mume wako ambaye uko naye katika ndoa. Ndio. Sasa sisi kama wamama tutii waume zetu. Hapa tunaanza na kutii mume wetu ambaye ni Yesu Kristo aliye mbinguni. Tunapotii Yesu Kristo, alafu tunashuka kwa mume wako ambaye sasa amekuwa uko naye katika ndoa. Tunatii waume zetu katika ndoa. Ambapo unapomtii yule mwanaume akiwa hajajua Yesu. Wacha kule kutii yule mwanaume. Anapokuwa hajui Yesu ukamvute uvutwe na ule mwenendo wako maana umemtii na kule kunyenyekea kwako yule mwanaume kama hajui Yesu avutwe na ule kunyenyekea kwako na ule wokovu wako umvutie yule mwanaume pia ajue Yesu kupitia wewe tuendelee kwa kutazama mwenendo wenu safi na wa hofu Amina. Kwa kutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Wavutwe na yule mwenendo wenu safi na wa hofu. Utakuwa na mwenendo safi. Utakuwa wewe unaenenda kwa mwenendo safi. Maana ushatii Yesu Kristo na unamtii pia yeye mwenyewe. Maana unapokuwa na Yesu ndani yako, Yesu atakuongoza kutii. Kutii inakuja ukiwa na Yesu ndani yako. Sasa unapokuwa na Yesu atakuelekeza. Jinsi utakuwa unakaa na unyenyekevu na uelekevu, utakuwa wewe ni wa kunyenyekea hata katika ndoa yako yule mwanaume atakuona uko tofauti. Na hakika utavutia yule mwanaume atapenda kuokoka. Maana atakuona huyu mama kweli alikuwa ni yule mama alikuwa ni wa kelele
kitabu, lakini tangu aingie katika imani ameshika kanisa, huyu mama hakika amebadilika. Huyu mama haileni jinsi alivyokuwa anaenda kitabu. Huyu mama siku hizi hata nikija na vujo, na vujo mimi nikija nikiwa nimeelewa pengine nimeingia na vujo, huyu mama anashuka, ananipokea kwa unyenyekevu. Utamvuta yule baba karibu. Amina. Amina. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba watafu. Wapili umesoma kwenu. Wakutazama mwendo wenu safi na wahoga. Ruka hii watatu twende wanne. Bali kuwe utu wa moyoni usionekana. Bali kuwe utu wa moyoni usionekana. Katika mapambo yasiyoharibika. Yaani roho ya upole na kutia kiwango mwanzo. Bali tuwe na utu wa rohoni usionekana. Utu wa rohoni usionekana. Uwe na utu ambaye hata yule mwanaume kweli uwe na utu wa rohoni usionekana tu. Usionekana katika mapambo yasiyoharibika. Katika mapambo yasiyoharibika. Yaani roho ya upole na utulivu. Na utulivu ulio ya dhamani. Ya dhamani kuu mbele za Mungu. Yaani uwe na utulivu ulio dhamana mbele ya Hebu soma hapo Deborah. Bali ikuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika. Yaani roho ya upole na utulivu. Iliyo na thamani kuu mbele za Mungu. Roho ya upole na utulivu. Hiyo na thamani kuu mbele za Mungu. Maana unapokuwa na Yesu roho ya upole utakuja yenyewe. Ule upole utatafuta upole. Maana uko na Yesu ndani yako. Yesu atakuwa analeta ile upole tu na roho ya utulivu. Maana una utulivu hata japokuwa mume atakuwa ameingia na kuni ile ya utulivu ndani yako. Maana uko na Yesu ndani yako. Upole umeingia yenyewe automatic. Maana una Yesu. Yesu anauleta upole, Yesu ataleta unyenyekevu, Yesu analeta utulivu mahali pale. Maana uko na Yesu ndani yako. Sasa japokuwa yule mwanaume atakuwa ni mlezi, hata anapoingia na fujo, atapata kweli utulivu huko mahali pale. Wewe jinsi utakapokuwa unampokea, unapoona ameingia, ameingia na fujo, wewe unamwambia baba fulani, ingia, hata akiingia na fujo, unamwambia ingia keti. Yaani utaangalia ile fujo wake, wewe unajaribu kuleta upole, maana una upole ndani yako ambaye ni Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo anapokuwa ndani yako analeta upole. Utamkaribisha kwa unyenyekevu. Mtamkaribisha kwa upole. Na yule mwanaume ataangalia anasema, hata ninapokuwa ninakuja na fujo, na huyu mke wangu ananikaribisha tu kwa upole. Huyu mke wangu ananiweka chini ninakaa. Huyu mke wangu anaanza kunitoa viatu. Huyu mke wangu ananipelekea maji nioge. Huku ashapasha, ashanipashia chakula na niwekea nikule. Huyu mwanaume, huyu mwanamke, huyu mwanamke atakana mimi pia niangalie huyu Mungu wake ni Mungu gani. Utafutia yule mwanaume kuokoka kupitia wewe. Utavutia yule mwanaume kujua Yesu kupitia wewe. Maana hii roho ya utulivu iko ndani yako na unyenyekevu. Wacha kuvutia wanaume zetu. Wengine wako hapa na waume zao hawaja kuokoka. Kupitia wewe mwenendo wako ndio utafanya yule mwanaume aokoke. Kupitia wewe kweli kuokoka uko na Yesu ndani yako. Ndio itaeleza yule mwanaume kweli ajue hapa. Hapa huyu mwanamke wangu kweli amebadilika. Yatakikana kweli mimi pia nimfuate. Tuendelee. Tano. Maana hiyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani. Waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Amina. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani. Hao wanawake walikuwa wanajipamba hivyo. Kutii waume zao. Maana hivyo ndio walikuwa wanajipamba na kutii waume zao au wanawake wa kitabu. Walikuwa wanajipamba kutii waume zao. Si kujipamba kwa mwili tu. Walikuwa wamejipamba kwa ndani. Kwa ndani wamejipamba. Maana wana Yesu ndani yao. Wamejazwa na Roho Mtakatifu. Wana neema ndani yao. Wanakuwa na kutii waume zao. Ikiwa Yesu anawaongoza kwa kila jambo. Yesu akiwa anawatangulia analeta roho ya unyenyekevu. Yesu akiwa analeta roho
roho ya upendo ndani yao. Haijalishi ule mwanaume atamkosea kiasi gani, hata angalie ile kumkosea, atampenda kama mume wake. Japokuwa atakuwa amemkosea, hata kijia atakuwa anampenda, maana na Yesu ndani yake. Kwa hivyo hao wanawake wa kitambo walikuwa wanatii waume zao, kwa kuwa wana Yesu ndani yao. Kwa hivyo hata sisi pia tunatakana tutii hawa waume zetu. Tunapoanza mume wetu mkubwa ni Yesu Kristo, tunapotii Yesu Kristo, automatic tutatii waume zetu ambao katika ndoa. Maana unapokuwa utaniambia wewe unja mtii Yesu na utamtii mwanaume wako, mpaka huu una Yesu, unaanza kumtii Yesu. Unapotii Yesu, automatic utatii huyu mume wako, maana Yesu pia umemtii. Kwa hivyo tutii waume zetu, tunaanza kutii mume wetu ambaye ni Yesu Kristo, ndio tunashuka kwa mume wa ndoa. Tuendelee. Sita, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana. Nani ni watoto wake? Mfanyapo mema wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Amina. Kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana. Nini watoto wake? Nani ni watoto wake? Mfanyapo mema wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Kwa hivyo Sara aliita Ibrahimu Bwana. Kwa hivyo sisi tunaagizia yule Sara. Alimuitia Bwana na alimtii. Sasa sisi pia wacha tutii waume zetu. Kama vile huyo Sara alitii Ibrahim akamuita Bwana mumeo. Kwa hivyo sisi pia wacha tutii waume zetu. Na tuwatii katika upendo. Tuwatii waume zetu. Mume wako anapokuwa hapa ndine ni mtu wa kujua ni wa Jumamosi tu. Mume wako akipata pesa Jumamosi anapokupa, jipange na ile pesa. Jipange vizuri, ukiwa unamsaidia, ukiwa unamjali. Si ati ikifika hapo katikati Jumamosi haijafika unamuitisha pesa. Na yeye pengine ile pesa ndiyo alikuwa ako naye amekupa ujipange, wewe umemaliza hapa katikati na credit. Maana siku hizi ni credit sasa. Hatukuli viazi tena, ni credit. Sasa wewe unanunua credit, unanunua credit, pesa imeisha katikati, na yule mwanaume anatarajia ile pesa ifikie Jumamosi. Wewe ushamaliza hapa katikati tena unamuitisha pesa. Unatarajia atatoa wapi? Kwa hivyo sisi kama wamama tuwe tena wasaidizi waume zetu. Tunapokuwa katika ndoa tusaidie waume zetu. Unapoona amekupa pesa, ile pesa fanyia budget vizuri mpaka ifike tena hiyo Saturday. Hata ukiona saa zingine anataka kutembea anasema hana fare, tafuta tafuta, mpe fare, mwambie babake fulani nimeweka hii akiba, fanya fare siku ya leo, usitembee. Piga Yesu makofi. Sisi wamama wote tuwe wamama wa kutii, wa kutii waume zetu. Tunapotii waume zetu, tutafanya wale ambao hawajajua Yesu wajue Yesu kupitia sisi. Tunafanya wale ambao hawajajua Yesu wajue Yesu kupitia mwenendo wetu. Na hiyo hata pengine pia majirani tu. Usiwe tu mama ambayo unapokuwa hapa kanisani wewe ni mama umeokoka. Tunapofika pale nyumbani pengine tujui kwako tuje tunakutafuta pale. Tunatafuta tunasema ule mama ambaye ameokoka, mama Beso kwake ni wapi? Tunaambiwa hapa hapa kuna mama ameokoka. Alafu baadaye tunapona unataka tunasema yule basi watu kumbe huko nyumbani hawakujui kama umeokoka. Maana mwenendo wako unasomeka vipi hata nyumbani? Wacha tuwe mwenendo mzuri hata kwa majirani. Wasome mwenendo wetu mzuri hata majirani watamani kuokoka kupitia wewe. Unapotembea hata nyumbani, tembea kama mtu ameokoka. Enenda kama mtu ameokoka. Ukipata ile kikundi watu wamekaa, wewe usiwe katika hiyo kikundi. Wewe jitenge na kikundi ya wamama wa nyumbani. Wewe kaki vyako kile unasoma maandiko. Unatafuta muda wa kutafuta Yesu. Unatafuta muda wa kukaa na Yesu, kuzungumza na Yesu. Si wamama wa kukaa mabarazani na kuongea. Wewe unakaa tofauti. Mpaka watu waseme kweli yule mama ameokoka. Wengine akatamani siku moja akasema mimi naenda kwa fulani kuchukua nini ushauri. Maana nakuona uko tofauti. Wacha tuwe tofauti hata nyumbani kwetu. Tukajulikane sisi ni wamama ambaye tunajua Yesu. Tukavutie watu kwa mwenendo wetu, wajue Yesu kupitia wewe. Wewe ni mama unatembea vipi nyumbani? Unahubiria watu? Watu wanakusoma vipi? Maana unaweza kuwa wewe uhubiri watu lakini watu wanakusoma. Jinsi unapokaa nyumbani wewe na watoto wako, jinsi unapokaa hata na majirani.
jirani, unakaa vipi, unajichukulia vipi, ama wewe ni mteule tu unapofika hapa kanisani wewe ni mteule kwa kweli, hata mavazi yako yaonyesha wewe ni mteule, lakini pindi unaporudi nyumbani umebadilika, mavazi yako kivingine, wewe mwenyewe hata utukufu wako mavazi ya ndani pia umebadilika kabisa, unakuwa fujo hata katika ndoa yako. Mzee anapofika hata mzee anakosa amani kabisa, na wewe unakuja kanisani unazidi kupoteza yule mzee, hata hawezi kutamani wokovu huo tena. Wacha tuwe wa mama ambaye tumebadilika, tubarikiwe na hiyo siku ya leo. Leo mnenaji alikuwa ni mwingine na hapo kuja amesema late. Kwa hivyo hata mimi sikuwa mnenaji, ni Yesu anapenda ile. Karibu. Pigeni makofi.